O diabo gostava. Nem do ela açúcar da fruta, se vira bem, tá mal. Do atoro é se mama, catuna maneira. Nada o que anguca, catuna assada. Que pra tu caiu por ti, a mesa. Ah, tu és onde é isso, eu brincar melhor, enfim. Quando o langa ali, alfama. Asimame na nini? Kwa nisa mesimama zato nizikite. Miguu tatu. Iyo ingine ni fupi. Utajulia nyumbani. Iyo ingine utajulia nyumbani. Si ati amelegea, ana take step. Just take your time. Sipi. Hivyo ndo utakuona. Yeye uchukua hiyo kitu yote na anaenda nayo. Ndio sio mimi nimesema, ni microphone. Unakapo, ulipiga pasi koti. Pero ni sawa tu. Oh, kote nilipiga pasi. No, angalia usiku. Oh, siku kwanza ni bila spoli. Endelea. Unajua hii kitu inakaa kitu kingine kile na inatoa mikono. Shwa is. Ita jina yangu vizuri. Out is. Ita jina yangu vizuri. Ni kwa stress. Mama kuuliza maswali. Men want me dead. Wanauliza why? Because I'm handsome. What are you doing? I'm the owner. Yeah. Stay dry. Look at this. Yeah, stay dry. Atilini. Kwa hivyo mnajua. Vibrate.